Mke wangu kwa? Unaweza masiala, yule ni mke wangu. Duku na siku tatu sijaoa, unataka kufa? Kwa mke wangu kwa nini? Nitakunyonya supu, nitakunyonya supu. Mwesiki, hilo kwa sabi mkini, natipenu mke wako. Nisema mke wangu. Mke wangu, yule mke wangu, najua. Kwa video nyingine kali zaidi, usikose kusubscribe YouTube @Dibashi TV.